Before I say anything, naomba tu ule msichana wangu akamuteine kuja hapa tu tukiwa tumesimama hivyo. The priest team leader. Naitwa nani, Pastor Sir, Reverend Sir, from Kamuteine Priesthood. Mary Ann, kuja tu tuseme ili nasema, then sings my soul. Just say that your stanza moja tu together with these people. Yeah, thank you. Rathima aya mokire umuthi na mato majigue na mato nanyo ne wendo wao. Ngoro yakwa ni gukuinira ni undu ara we wa magegania. Ndakugatha Ngai thiini wa ritwa riaku Ngai ithe witu na muriu na roho mutheru. Amen.